احلام ايه؟ احلام عليكم احلام بيبي هالي مزمات ما شاء الله ما شاء الله. leo nimekuletea zawadi. rudi nyuma kwanza, rudi nyuma. leo nimekuletea zawadi nyingi tu. gusa basi kwanza. gusa kwanza. ما شاء الله. السلام عليكم. leo احلام ameletewa zawadi. ameletewa zawadi hii inatoka wapi ujue? sema Uingereza. Inge? ameletewa mtoto. hebu mpeleze mtoto kusikia. aiywa. wao ameletewa huyo eh? huyo nyingine. احلام acha mtoto sasa kwanza. shulika na nguo hii. ameletewa veli la harusi. kwa nini harusi? ameletewa احلام hii, mashallah. akikuwa kidogo tu mwenyewe akenda harusini avalishwe. sawa? sawa? sema shukran. shukran. haya, asante afwan. ni? ni? sijui hata mna nini. ngoja tufungue. chocolate. nini? wewe si unapenda chocolate pipi pipi na nini? watu wamekuletea. sawa?